a lot, a very long way to go to have the perfect Sunday school that we ought to have. Nataka kukiri ya kwamba bado tuko na kazi ya kufanya ili tuwe na Sunday school ambao tungefurahia. Our classes are small. Darasa zetu ni ndogo. We have a charge of sound affecting our classes. A charge of sound, the sound that comes from the church. Oh, ni kwa sababu ya hii ambayo ni sauti inatoka kanisani, inadhuru watoto wetu kule. Also the sound that comes from each class, because the classes are too close to each other. Ata zile sauti zinatoka ni kwa sababu zile darasa zimeshikana, zile sauti zinatoka kwa hizi madarasa. There is a lot to be done. Kuna mengi ya kutendwa. We need a toddler's class. Tunataka darasa ya wale watoto wadogo kabisa. Whereby we can be able to make them to have toys. Pahali ambapo tunaweza pia watengenezea hata vigaragozi. So that they can be able to stay in a class alone, those 2 years to around 0 to 2 years or 0 to almost 3 years. Ili waweze kukaa wakiwa peke yao wale ambao ni wa kutoka umri wa chini mpaka miaka mbili. So that they can be able to concentrate and be able to pray and be taught the word even at their age. Ili waweze kabisa kumakinika na waweze kufundishwa neno katika ule umri wao. And so that they don't also disturb the others as they're in the class. Na pia wasiwe wanasumbua wengine katika madarasa yao. So when we keep calling upon you as Sunday school department. Kwa sivyo tunapo endelea kuwaita kama wale ambao wanahusika na Sunday school. I pray that God is going to give you the grace. Naomba Mungu ya kwamba atawapa neema. And I appeal if you have some toys that you can give us. Na kama pia uko na toys ambazo unaweza kutupatia. They will be of great help to the Sunday school at such a time. Zitasaidia watoto wetu sana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So we need your prayers as Sunday school department. Tunahitaji maombi yenu kama wale ambao tunahusika na Sunday school. And continued support in Jesus name. Na muendelee kutuunga mkono katika jina la Yesu. This morning as I have been praying to the Lord, what do you want us to hear? Wakati nilikuwa naomba siku ya leo nimuulize Mungu angependa tusikie nini. I desired so much to teach on parenting. Nilisikia nikiwashwa sana niongee kuhusu uzazi. But as I prepared, the Lord charged me that this is a morning where we are celebrating the resurrection of Jesus Christ. Na nilikuwa naomba nikakumbuka kwamba huu ni asubuhi ambayo ama hii ni asubuhi tunaposherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo. And even in the Sunday school this week we have taught about Easter. We have taught the children about the death and resurrection of Jesus Christ. Hata katika wiki iliyopita katika watoto wetu wa Sunday school tumeongea sana mambo ya kufa na kufufuka kwa Yesu. And the Holy Spirit sealed in me that it is good, Esther, always speak about the morning that brought a difference in our lives. Na pia Roho Mtakatifu ananisaidia ya kwamba lazima tujue ni nini ambacho kilileta tofauti katika maisha yetu. So this morning the Lord is saying to us about a morning that brought salvation to us. Asubuhi ya leo nataka tuone asubuhi ambayo ilileta wokovu kwetu. Asubuhi ambayo ilileta wokovu. I'll ask my brother to read for us the book of Matthew chapter 28. Nitasoma katika kitabu cha Mathayo chapter 28 from verse 1 all the way to verse 20. Mathayo 28 kuanzia mstari wake wa kwanza. Nitasoma Mathayo mtakatifu 28 kuanzia hapo kwanza. Hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalini na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitakaza kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka binguni, akaja akavingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumuogopa, wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu, akamwambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnanitafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame pahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama,
Awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapo muona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Natazama, Yesu akakutana nao akisema salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope. Enendeni mkamwambie ndugu yangu, mkaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Nao walipokuwa wakienda, tazama baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu makuhani habari ya mambo yote yaliyomtendekea, yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi wakisema, semeni ya kwamba mwiba sisi tulipokuwa, kumi na tatu. Wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondoa naye, tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Na wale wanafunzi kumi na mmoja wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote binguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. I want to read in the book of Luke chapter 24. Just read two verses. Nataka kusoma katika kitabu cha Luka 28 mistari miwili tu. And I will read from verse 4. Nitasoma kutoka all from verse 2. Kutoka mstari wa pili. I will read it in English. But they found the stone rolled away from the tomb. Then they went in and did not find the body of the Lord Jesus. And it happened as they were greatly perplexed about this, that behold two men stood by them in shining garment. Then ako kaburini. If you meet with a Buddhist, ukikuta na wa Buddhist, he will tell you that Buddha is still dead. Watakwambia Mungu wao Buddha bado ako chini ya kaburi. They still wait for him, or they believe in a person that is not living. Wanaamini na mtu ambaye hayuko hai. Those who pray to Mary, wale ambao wanaomba kwa sababu ya Mary. Those who pray to Mary to pray for them. Wale ambao wanamuomba Maria awaombe. The truth is Mary is still at the tomb. Ukweli ni kwamba Maria yuko kaburini. But we have one great privilege. Lakini tuko na kitu kimoja kikuu. We have one great honor. Sisi tuko na heshima moja. That the one we follow. Ya kwamba yule ambaye tunayemfuata. The one who is our master. Yule ambaye ndiye mkuu wetu. He faced death. Alikutana na kifo. He died. Akafa. Because he literally died. Kwa sababu alikufa. He allowed himself to die. Alijikubalisha yeye afe. Just like the way he allowed himself to take the body. Kama penye alijikubalisha uchukue mwili. Because Jesus did not happen because of Christmas. Kwa sababu Yesu hakufa kwa sababu ya Christmas. He did not happen. Hakufanyika kwa sababu ya Christmas. But he was there. Lakini alikuwa pale. Because the Bible says he was the firstborn of all creation. Kwa sababu Biblia inasema kwamba yeye ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza wa kila kiumbe. He was there even before everything else. Alikuwa mwanzo hata kabla ya kila kitu. But what did he do? Lakini alifanya nini? He allowed himself. Alijikubalisha yeye. To take the form of a body. Kuchukua mfano wa mwili. And for him to have a body. Na kwake yeye kuwa na mwili. It was a must he be born through a woman. Lazima angezaliwa kupitia mwanamke. And in the book of Luke
chapter 1 verse 36. Katika kitabu cha Luka 1:36. The Bible says what? Biblia inasema nini? That the Holy Spirit came upon Mary. Ya kwamba Roho Mtakatifu akamshukia Maria. And she conceived. Na akashika mimba. So Jesus was conceived through the Holy Spirit. Yesu alishikika mimba kupitia Roho Mtakatifu. This was a voluntary act. Hii ilikuwa ni tendo la kujitolea. He allowed himself. Yeye alijitolea. To take the form of a body. Kuchukua mfano wa mwili. And come and be born here. Na akuje azaliwe hapa. So that he could identify with us. Ndio yeye afanane nasi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And even when Jesus was dying. Hata wakati Yesu alikuwa nakufa. He allowed himself to die. Alijikubalisha akufe. So that he can become a sacrifice for our sake. Ili akawe sadaka kwetu. The death he died was not his death. Kifo alichokufa hakikuwa kifo chake. But it was my death and your death. Ilikuwa kifo changu mimi na chako wewe. But he allowed himself. Lakini yeye ajilikubalisha. To come and die. Aje tu afe. So that he can reconcile us back to God. Ili aturudishe na atushikanishe tena na Mungu. So whatever that was happening to Jesus Christ. Kwa hivyo chochote kilichomtendekea Yesu. It was very voluntary. Ni kitu kilikuwa tu cha kujitolea. And when he died. Na wakati alikufa. He did not compromise who he was through death. Yeye hakujikataa jinsi alivyokuwa kupitia kifo. He still remained to be God. Alibakia kuwa Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So it was God who was allowing himself to die for us. Kwa hivyo ni Mungu alikuwa anajikubalisha yeye afe kwa sababu yetu. So that he can redeem us. Ndio aweze kutukomboa. So that he can make us to become his own. Ndio atufanye sisi tuwe wake. And this is why. Na hivi ndivyo sababu. When we talk about resurrection. Wakati tunaongea kuhusu kufufuka. It is a very important thing to the church. Ni kitu cha maana sana katika kanisa. Actually it is one of those teachings or doctrines that the church need to hold very closely. Ni mafundisho ambayo kanisa inastahili kuyashika kwa makini sana. And even when it is opposed or when they try to raise up theories. Hata wakati wanataka kupinga na kuleta mafundisho mengine. Like the theory we find in the book of Matthew chapter 28. Na kama vile tumekuta katika Mathayo 28. Whereby when Jesus rose, wakati Yesu alifufuka, these people did not want to believe he has risen. Hawakutaka kuamini kwamba amefufuka. And what did they do? Na walifanya nini? They told the soldiers, waliambia maaskari, we are going to bribe you. Tutawahonga nyinyi. And give you a lot of money. Na tuwapatie pesa mingi. So that you don't confess that he rose. Ili msiweze kusema na kutoa ushuhuda kwamba amefufuka. And but you tell them, na pia muambie, but that his disciples stole him at night. Ya kwamba wanafunzi wake walikuja wakamuiba usiku. But there were some facts that clearly proved and were real. Kuna mambo ambayo kabisa yalionekana na yalithibitisha kwamba that Jesus was actually was the, his body was never stolen by anybody because they never found it. Kwamba mwili wake haukuibiwa na mtu kwa sababu hawakuupata. Those that hated him never found his body. Wale ambao walimchukia hawakuona mwili wake. And those who were after him never found his body but they found him alive. Wale ambao walikuwa wanamtafuta hawakupata mwili wake, walimpata akiwa hai. And we know there are many things that happened. Na unajua kuna mambo mengi yalitendeka. He appeared to his disciples many times. Aliwatokelezea wanafunzi wake mara mingi. He appeared to many people. Alijitokelezea kwa watu wengi. Even in many different places. Hata katika sehemu mbalimbali. If you read, I am scared today we don't have the screens. I don't know what I'm going to do. You'd have read so many verses. But God is going to help me. Mungu atanisaidia kwa sababu kuna maandiko mengi. So if you read a book like the book of Luke chapter 34 verse 36 to 43. Ukisoma katika Luka 34. We cannot be able to read all the verses. Hatuwezi soma. Because you take too much time. Hatuwezi soma maandiko yote ambayo niko nayo kwa sababu ya muda. It's 24. Luka 24. 36. Mstari wake wa 36. If you read there, my brother, you see he appeared to his disciples. 36, please. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka, wakaogopa sana, wakilidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyo niona mimi
kuwa nayo. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. So Jesus appeared to his disciples. Yesu akatokelezea wanafunzi wake. And as they are troubled and they are thinking they are seeing a ghost. Na walipotetemeka ya kwamba wameona roho. He told them, "Touch me." Akawaambia niguzeni. And you will feel that I have a body. Na mtasikia kwamba niko na mwili. And a ghost cannot have a body. Na hiyo roho mnatema haiwezi kuwa na mwili. So Jesus, Yesu, fully resurrected. Kabisa alifufuka. And it was actually evident, there was enough evidence that he truly resurrected. Kulikuwa na ushahidi wote ya kwamba kabisa alifufuka. So even if there were some theories that wanted to say it was a ghost that was appearing. Hata kama kuna mafundisho ambayo yalikuwa yanaelekea kwamba hakufufuka. If you read the word of God like in the book of Luke chapter 24. Na ukisoma katika kitabu cha meunga katika Luka 24. From where we have read verse 36. Pale tumesoma mstari wa 36. You realize that he surely arose and he was there. And alive. Utajua kwamba ni kabisa Yesu alifufuka na alikuwa hai. If you read the book of Acts chapter 1. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 1. And verse 3 to 5. Usome mstari wa 3 mpaka 5. During the time of his ascension. Wakati wake wakwenda juu ama kupaa. Those that witnessed. Wale ambao walimuona. They were actually with him. Walikuwa na yeye. And they actually saw him go up. Na walimuona akipaa. So it is not anything that somebody can try to fight with. Sio kitu mtu anaweza pigana nayo. So it has been fought for a long time. Kwa sababu imepiganwa nayo kwa muda mrefu. It is very important we know that he truly resurrected. Ni vizuri tuelewe na tujue kwamba Yesu kabisa alifufuka. And it is very important for every believer. Na ni ya maana sana kwa Mkristo wote. To truly believe in the resurrection of Jesus Christ. Ajue na amini katika kufufuka kwa Yesu Kristo. Because if you don't believe he resurrected. Kwa sababu kama hatuwezi amini alifufuka. Then your faith will be in vain. Imani yetu basi ni bure. Then you not have a foundation of your faith. Hamtakuwa na msingi wa imani yenu. It is important that we realize that Jesus is alive. Ni ya maana sana kwamba tujue kwamba Yesu kabisa our alifufuka. Savior is not at the tomb. Au mwokozi wetu hayuko kaburini. Praise the name of the Lord. Wanasifiwe. There are some things that really proved that he resurrected. Kuna vitu nyingi ambazo kabisa zilionyesha kwamba alifufuka. And as we look at why it or the importance of the resurrection. Na tunapoangalia umuhimu wa kufufuka kwa Yesu. We will see some of these things. Tutaangalia na tuone mambo kama. Because it is important we ask ourselves. Kwa sababu ni ya maana sana tujiulize sisi. What is the importance of resurrection to us? Je, maana ya kufufuka kwa Yesu ni nini? Why did Jesus have to resurrect? Kwa nini Yesu ilikuwa lazima afufuke? What does it mean to me that Jesus resurrected? Inamaanisha nini kwangu kwamba Yesu alifufuka? Because it is until you answer that question as a believer. Ni kabisa lazima uyajibu yale maswali kama mwenye naamini. That you'll be able to celebrate and say I thank God that Jesus is alive today. Ndio utaweza kusherehekea na kusema kweli Yesu amefufuka siku ya leo. One benefit of Jesus resurrecting for us. Faida moja ya Yesu kufufuka kwa sababu yetu. It is that we are saved. Ya kwamba tumeokolewa. A dead savior, mokozi ambaye ni amekufa, would not have been able to save us. Hangeweza kutuokoa. But because Jesus resurrected, lakini kwa sababu Yesu alifufuka, today we have salvation. Leo tuko na wokovu. Today we can celebrate the joy of salvation. Leo tunaweza sherehekea furaha ya wokovu. And we have one that has been able to save us. Na tuna mmoja ambaye ameweza kutuokoa. Having overcome sin and death. Yeye ambaye aliweza kushinda dhambi na kifo. No one else under the sun has overcome sin and death. Hakuna chini ya hii jua mtu ameweza kushinda dhambi na akashinda kifo. Everyone of us struggles with sin. Kila mmoja wetu tunang'ang'ana na dhambi. But when Jesus was in this world, lakini Yesu alipokuwa dunia hii, he lived a sinless man. Aliishi maisha ya utakatifu. He was in this world that was full of sin. Alikuwa katika ulimwengu ambao umejaa dhambi. And it was a sinful world. Na ilikuwa ni ulimwengu wa dhambi. Because during his ministry, kwa sababu katika huduma yake, he met with adulterers. Alikutana na watu ambao walifanya usinzi. Like the Samaritan woman. Kama ule mama Msamaria. A woman who had seven husbands. Mama ambaye alikuwa na waume saba. So you cannot tell me there were no sinners. Uwezi nieleza kwamba hakukuwa watu wenye dhambi wakati ule. And this other lady that he saved when people wanted to stone her. Na kuna mama mwingine ambaye alimuokoa akitaka kupigwa mawe. Because she had committed adultery. Kwa sababu alikuwa amefanya usharati. So sin was there. Kwa hivyo dhambi zilikuwa pale. When he was being crucified. Wakati alikuwa anatundikwa msalabani. He was crucified between two thieves. Alisurubishwa katikati ya waizi wawili. So there were thieves even in his time. Kwa hivyo
hata wakati wake kulikuwa na waizi. So sin was there. Kwa hivyo dhambi ilikuwa. And if you would want to analyze, you realize there are many things that were happening. Na kama ungetaka kuelezea na kuona, utakuta kuna mambo mengi yalikuwa yanatendeka. We know about Zacchaeus, the tax collector. Tunamjua huyu ambaye alikuwa mtoza ushuru, Zakayo. This man that had taken people's money illegally. Mtu ambaye alikuwa amechukua pesa za watu, amewanyang'anya. And we know what Jesus told to him. Na tunajua na kukumbuka vile Yesu alimwambia. He told him to return all what he had taken from the people. Alimwambia urudishe chochote ambacho umechukua cha watu. Because sin was there. Kwa sababu dhambi ilikuwa pale. But Jesus lived in this world. Lakini Jesus wa Yesu alipokuwa ulimwengu huu. Yet he became the sinless man. Aliishi maisha ya utakatifu. He overcame sin during his time. Aliweza kushinda dhambi wakati wake. And he qualifies to be a savior. Na amefuzu kuwa mokozi. Because he did not sin. Kwa sababu hakutenda sin dhambi. Sin did not have power over him. Dhambi haikuwa na nguvu juu yake. The second thing. Jambo la pili. Is that he died. Ni kwamba alikufa. And actually they nailed him on top of a hill. Wakamchukua juu ya mlima. And they made sure that he was completely dead. Na wakahakikisha kwamba amekufa kabisa. And the body was taken and it was buried. Na mwili wake ukachukuliwa na ukazikwa. But the truth is. Lakini ukweli ni kwamba. He conquered death. Alishinda kifo. And he rose again. Akafufuka tena. And because of this. Na kwa sababu ya hii. He is a savior who has overcome sin and death. Yeye ni mokozi ambaye ameshinda dhambi na ameshinda mauti. And that is why me and you we can dare believe in him. Na ndio maana mimi na wewe tunaweza muamini sasa. Because he is a savior who is alive. Kwa sababu ni mokozi ambaye yu hai. And who is also sinless. Ambaye hatendi dhambi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. The second thing he has done for us. Kitu kingine ambacho ametutufanyia. Because he has overcome death. Kwa sababu amekishinda kifo. He has given us life. Ametupatia uhai. Since he's alive. Kwa sababu yeye yu hai. Whoever who believes in Jesus Christ. Yeyote anamuamini Yesu Kristo. Receives the power to live. Anapokea nguvu za kuishi. That is what the Bible says in the book of John chapter 3 verse 16. Hiyo ndio Biblia inasema katika Yohana 3 mstari wa 16. That whoever who believes in him. Ya kwamba yeyote ambaye atakuwa muamini. Will not die. Hata kufa. But has everlasting life. Bali atakuwa na uzima wa milele. Church, we have everlasting life. Kanisa tuko na uzima wa milele. Because the one we believe in. Kwa sababu mwenye tunamuamini. Has overcome death. Ameshinda kifo. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. When he died. Wakati alikufa. They put him in a tomb. Walimweka kaburini. Just like the way they do to everyone who dies. Kama jinsi ambavyo tunafanya kwa kila mtu ambaye anayekufa. But from where we have read. Lakini kutokana na maandiko tuliyosoma. In the book of Matthew and also in the book of Luke. Katika kitabu cha Mathayo na pia katika kitabu cha Luka. We see some women that woke up very early in the morning. Tunaona wamama ambao waliamka asubuhi sana. On the third day. Siku hiyo. And when they were going to the tomb. Wakati walienda kaburini. They were going to see or to go and pour some oil on the body of Jesus Christ. Walikuwa wanaenda kumwagilia mafuta katika mwili wa Yesu. But when they bleached there. Lakini walipofika pale. They found an angel. Wakakuta malaika. Who was asking them? Ambaye aliwauliza. Why are you seeking for the living in the presence of the dead? Mnamtafuta aliye hai kwa wale ambao wamekufa kwa nini? Because Jesus was not in the tomb. Kwa sababu Yesu hakuwa kaburini. He had arose and he was alive. Alikuwa shafufuka na alikuwa hai. And this was showing. Na hii ilikuwa inaonyesha. That Jesus had mastered over death. Ya kwamba Yesu alishinda kifo. And he had brought us victory. Na alituletea ushindi. Over death. Kupita juu ya mauti. Because he came out of the tomb. Kwa sababu alitoka katika kaburi. We have one assurance. Tuko na hakikisho moja. That when we die. Kwamba tunapokufa. The tomb is not our destiny. Kwamba kaburi sio mwisho wetu. Because our savior is not in the tomb. Kwa sababu mwokozi wetu hayuko kaburini. The tomb is not our final destiny. Kaburi sio mwisho wetu. We have hope beyond the grave. Tuko na imani zaidi ya kaburi. That as Jesus came out of the tomb. Ya kwamba venye Yesu alitoka kaburini. We will also come out of the tomb. And we will live together with him eternally. Praise the name of the Lord. And I believe this gives you confidence. Ya kwamba hii inatupatia nguvu. That you should not fear death. Ya kwamba tusiogope kifo. Because Jesus overcame the power of the tomb. Kwa sababu Yesu alishinda nguvu za mauti. He is not in the grave. Yeye hayuko kaburini. The grave could not hold him. Kaburi haingeweza kumshika. He came out. Alitoka. And when the women came to seek for him. Na wakati wa mama walikuja kumtafuta. They were told by the angel. Waliambiwa na malaika. Come and see inside. Kuja muone ndani. And when they looked inside. Na walipochungulia ndani. It was true, he was not there. Waliangalia wakaona hayuko. Because the grave had
no power of the king. Kwa sababu kaburi haikuwa na nguvu yake. Church, we have one confidence. Kanisa tuko na hakikisho moja. The grave has no power over us. Ya kwamba kaburi haina nguvu yake. Because the one we believe in. Kwa sababu mwenye tunamwamini. Ya kwamba ako toka. So we will not fear death. Kwa hivyo tuogope. Because he has overcome the power of death. Kwa sababu yeye ameshinda nguvu za kifo. And the power of the grave. Na nguvu za kaburi. For our sake. Kwa sababu yetu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So he is alive today. Yeye amefufuka. And he has conquered and overcome the power of the tomb. Na yeye ameshinda nguvu za kaburi. The other thing that happened. Kitu kingine kilitendeka. Is that when they put him at the tomb. Wakati walimweka kaburini. They took a big stone. Walichukua jiwe kubwa. Very big stone. Jiwe kubwa sana. Some scholars say. Wasomi wengine wanasema. That it was almost 900 tons. Ya kwamba ilikuwa tani 900. I am not very good in those things of tons and whatever. Sielewi sana mambo ya hizo matons na zingine. But I imagine it must have been a very big stone. Lakini nikiangalia lazima liwe lilikuwa jiwe kubwa sana. Not only big. Lilikuwa kubwa. Not only big. Sio kuwa kubwa tu. But it was also a very heavy stone. Lakini pia lilikuwa jiwe nzito sana. What were they saying? Walisema nini? They were saying. Walikuwa nasema. Even his disciples. Hata wafuasi wake. Even if they came here, the 11 of them. Hata wangekuja wote 11. They cannot be able to remove the stone. Hawangeweza kutoa. But let me tell you the good story. Wacheni niwaambie historia nzuri. It is that when the time for Jesus Christ came out for him to resurrect. Wakati wa Yesu ulifika wa kufufuka. Even the stone that was very heavy could not hold him in the tomb. Hata hilo jiwe kubwa halingeweza kumzuia kaburini. The Bible says there was an earthquake and it rolled off the stone. Biblia inasema kulikuwa na tetemeko la ardhi ambalo liliondoa lile jiwe. And it is very important, church, we know one thing. Na ni vizuri kanisa tujue jambo hili. The stone was not rolled out for Jesus to come out. Hili jiwe halikutolewa ili Yesu atoke. Because the stone could not hold Jesus inside the tomb. Kwa sababu pia hata jiwe halingeweza kumzuia Yesu pale. The stone was rolled out. Jiwe liliviringishwa. So that the disciples can come. Ndio wanafunzi wake wakuje. And be able to see he is not in the tomb. Waweze tu kushuhudia kwamba hayuko pale kurithi. It was just for our witness. Ni kwa sababu ya ushuhuda wetu. It was for us to know that for sure he was not inside there. Ni kwetu tujue kwamba Yesu hakuwa pale. It was also a witness even to the Romans. Ilikuwa pia ni ushuhuda kwa Waroma. And to the high priests. Na wale makuhani wakuu. And to everybody that was involved in crucifying and killing na Jesus. Na kila mtu ambaye alihusika katika kumsulubisha Yesu. So that they can know. Kwamba wakatiwe. There is nothing that could hold Jesus at the tomb. Hakuna kitu chochote kingemzuia Yesu. So this was an evidence. Hii ulikuwa ni ushuhuda. That Jesus had truly resurrected. Ya kwamba Yesu kabisa alikuwa amefufuka. Jesus could not be held in the tomb even by the biggest and the strongest stone. Yesu hangezuiliwa katika kaburi na jiwe kubwa ama lenye uzito mkubwa. He had resurrected. Yeye alikuwa ameshafufuka. So it is very important, church. Ni vizuri sana kanisa. We realize that even as the stone was removed. Tujue ya kwamba hata wakati jiwe lilitolewa. It is a sign. Ilikuwa tu thibitisho. That just as the way the stone was rolled. Ya kwamba jinsi ambavyo jiwe lilibingirishwa. Every stone of sin. Kila jiwe la dhambi. That stood between us and God. Lililosimama katikati yetu na Mungu. Just like the way Jesus resurrected. Venye tu Yesu alifufuka. For whoever who believes in him. Na kila yeyote amwaminie. There is no power of sin. Hakuna nguvu za dhambi. That has power to stand between us and ambazo him. Ambazo ziko na nguvu ya kusimama katika yetu. If we believe in him. Kama tutamwamini. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So my prayer for us. Ombi langu kwetu. It is that we realize. Ya kwamba tuweze kujua. The way that you have been given. Ile njia tumetengenezewa. For us to reach to God. Tu yetu kufika kwa Mungu. Just like the way Jesus said. Kama venye Yesu alisema. I am the way. Mimi ndiye njia. And whoever passes through me. Na yeyote atakayepita kwangu. Gets to the Father. Anafika kwa Baba. And it is very important we remember. Ni vizuri sana tukumbuke. That Jesus came. Ya kwamba Yesu alikuja. Because there was condemnation of sin. Kwa sababu kulikuwa na ile hukumu ya dhambi. And there was a big alienation. Na kulikuwa na tofauti kubwa. There was a gap. Kulikuwa na tofauti kubwa. Between man and God. Katikati ya Mungu na mwanadamu. And nothing was satisfying God. Na kuna kitu kilikuwa kinamtoshelesha Mungu. A man was condemned to die. Binadamu alikuwa amehukumiwa kufa. But through the death and resurrection of Jesus Christ. Lakini kupitia kifo na kufufuka kwa Yesu. Whoever who comes to Jesus. Yeyote ambaye anakuja kwa Yesu. They are forgiven their sins. Anasamehewa dhambi zao. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And I don't know whether you are there and you are born again. Sijui kama uko pale na umeokoka. And you are still struggling with guilt. Na bado uko na ile tu kujihukumu. The enemy has been reminding you of the past sins. Adui amekuwa akikukumbusha dhambi za kitambo. And has been telling you
Na amekuwa akikwambia. Remember you did. Kumbuka ulifanya. Remember you suffered. Kumbuka uliteseka. Remember the curse they said against you. Kumbuka laana waliokutupia. I want to remind us today and the Lord is reminding us. Nataka nikukumbushe na Mungu anatukumbusha. That every stone between us and God has been removed. Lile jiwe ambalo liko katikati ya na Mungu limetondolewa. It doesn't matter who tried to curse you. Hata haijalishi nani anataka kukulaani. At the resurrection of Jesus Christ every curse was removed. Katika kufufuka kwa Yesu kila laana imeondolewa. It doesn't matter what you had done before you got saved. Hata haijalishi ulikuwa ume fanya nini kabla hujaokoka. Every curse of your sin has been removed. Laana yote ya dhambi zako imeondolewa. Through the death and resurrection of Jesus Christ. Kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu. My prayer for you is that you enjoy what Christ has done for you. Ombi langu ni kwamba ukasherekee na ukafurahie jinsi ambavyo Yesu ametenda. Knowing that every barrier has been removed. Ukijua kwamba kizingiti chote kimeondolewa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. The other thing they had put. Kitu kingine ambapo walikuwa wameweka. Is that they put a seal. Waliweka walifunga. They put a seal. Waliweka kile muhuri. Muhuri. Praise the name of the Lord. Amen. The seal. Ile muhuri. It was representing ownership. Ilikuwa inashikilia ama inadhihirisha ya kwamba hii ni mali yao. Kwamba ni mali yao. Praise the name of the Lord. Amen. So the Roman government. Wale serikali ya Waroma. They went and put their seal there. Walienda wakaweka muhuri wao pale. You know what they were saying? Ulijua alikuwa anasema nini? We are the final authority over this grave. Sisi ndio tuko na usemi wa mwisho wa hili kaburi. Nobody should touch it. Hakuna mtu anastahili kuguza. It is our property. Ni mali yetu. So if anybody want to touch. Kama mtu angetaka kuguza. Should come and ask for permission from us. Lazima aje achukue ruhusa kwetu. A seal was a very strong thing. Muhuri ulikuwa kitu cha nguvu sana. And it was not changed by anything. Haingebadilishwa tu na chochote. And if a seal would be put on something. Muhuri ungewekwa kwa kitu. And even today. Hata leo. If you own something. Kama ungekuwa na kitu chako. If like if you have a title. Kama uko na ile cheti cha kumiliki shamba. There is a seal that is put in it. Kuna muhuri ambao unawekwa pale. From the government of Kenya. Kutoka kwa serikali ya Kenya. And it gives you a right. Na inakupatia uwezo. To own that land. Kuweza kuwa mwenye hiyo kipande cha ardhi. And that is why it becomes a legal document. Na ndio sababu inakuwa ni cheti maalum. Because it has the seal. Kwa sababu iko na muhuri. So to the government of Rome. Kwa ile serikali ya Waroma. That part of the tomb. Hiyo kitengo ama kile part ya ile kaburi. And even the tomb itself. Hata kaburi lenyewe. Was their property. Ilikuwa mali yao. And they had the authority over it. Na walikuwa na uwezo juu yake. And they had also were say, and they were also saying. Na walikuwa wanasema. This is a permanent seal. Hii muhuri ni ya milele. Nobody should tamper with it. Mtu asiguzane nayo. And it represent that what we have done is final. Na inaonyesha kwamba chenye sisi tumefanya ni mwisho kabisa. But there is one thing they didn't know. Kuna kitu kimoja basi hawakuelewa. That the one they were trying to put inside there. Na kwamba mwenye walikuwa nataka kuweka pale. Was the King of Kings. Alikuwa ni mfalme wa wafalme. The Lord of Lords. Mkuu wa wakuu. The one who carried all the authority at the heaven and earth. Yeye ambaye ameshikilia ukuu wa dunia. Who could not be held at the tomb by any authority. Yeye ambaye hangeweza kuzuiliwa pale katika kaburi. Because he carried all the authority. Kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu na mamlaka. Praise the name of the Lord. Amen. So no authority could hold Jesus at the tomb. Hakuna mamlaka yoyote angeweza kumshikilia Yesu. He had the final authority. Yeye ndiye alikuwa na mamlaka yote. And no wonder in the book of Matthew chapter 28 verse 18. Na ndio maana katika Mathayo 28 mstari wa 18. He is saying. Anasema. All power. Nguvu zote. Is given unto me. Zimepeanwa kwangu. In heaven and earth. Kule juu mbinguni na hapa duniani. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. If you read Colossians 2:10. Katika Wakolosai 2:10. It says and in him. Anasema katika yeye. You have been made complete. Mumefanyika wakamilifu. And he is the head of all rule and authority. Na yeye ndiye mkuu wa kila falme na mamlaka. And also if you read the book of 1 Peter 3:22. Ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza 3:22. It talks about him who is at the right hand of God. Inaongea kuhusu mwenye amekalia katika ufalme mkono wa hukumu wa Mungu. Having gone into heaven. Aliyeenda mbinguni. After the angels bowed to him. Baada ya malaika kumuinamia. And all authority and powers had been subjected to him. Na mamlaka yote yakiwekwa kwake. And if you also read Philippians 2. Ukisoma katika Wafilipi 2. You will realize the Bible says that every knee shall bow. Ana inasema kwamba kila goti litapigwa. And every tongue confess. Na ulimi wote utakiri. That Jesus Christ is the Lord. Ya kwamba Yesu meaning ni that he has all the
authority. Ako na mamlaka yote. He is actually the final authority and the final judge. Yeye ndiye mamlaka na ndiye mahukumu ya mwisho. And the entire world and all the authorities of the world. Na dunia yote na falme zote za nchi. Will bow before him. Lazima zitainama mbele zake. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. That is the savior we have. Huyo ndiye mwokozi tuko naye. This is our master. Huyo ndiye mkuu wetu. The one who carries all the authority. Yeye ambaye amebeba nguvu zote na mamlaka. Who could not be held at the grave by any seal or any authority of men. Yeye ambaye hangeshikwa kwenye kaburi na muhuri ama jiwe lolote. Because he has the final authority. Kwa sababu yeye ndiye ako na hukumu ya mwisho. What is this that is bowing you, that has bowed you today? Nini hiyo ambayo imekushika sana leo? Is it some word that was spoken somewhere by someone against you? Ni maneno ambayo yaliongelewa kinyume kuhusu wewe na mtu mwingine? Is it a curse that was spoken against you for no reason? Ni laana ambayo ulitupiwa kwa ambayo haikuwa na maana yoyote? Is it a fear that there is some curse that lands along your family? Je, ni uoga ya kwamba kuna laana katika jamii yenu inaendelea? What is this that bites you and hinders you? Nini hii imekufunga na inakuzuia? That makes you to feel like you cannot move on. You cannot be able to continue with life because you feel like you are so bowed. And you feel like you cannot be able even to become what God wants you to become because you feel like something has been said and sealed against your life. Ya kwamba umeogopa ya kwamba hata mambo ambayo Mungu amesema katika maisha yako hayawezi kukamilika kwa sababu kuna mambo yalisemekana. I want to remind you, my dear friend. Nataka nikukumbushe ndugu yangu. And the Lord is reminding us this day. Na Mungu anatukumbusha siku ya leo. That the one we believe in. Ya kwamba neno tunaloliamini. Has all the authority. Iko na mamlaka yote. Has all the power. Iko na nguvu zote. And has come to set you free. Na amekuja kukufungua. Every authority on earth. Kutoka kwa kila falme zote za dunia. Because he's the final authority. Kwa sababu yeye ndiye neno la mwisho. Praise the name of the Lord. Amen. I pray that you will not be bowed by anything. Naomba kwamba hautafungwa na chochote. You will not allow the words of men to hinder you. Hautaachilia maneno ya wanadamu ya kufunga. You will not allow the decrees that were made against you by a teacher in school. Hautaacha maneno yaliyosemwa kinyume chako na mwalimu shuleni. Anything that was said by your grandmother in her innocence and ignorance. Maneno yalisemwa na shosho yako yasikushike, yasikukwamishe. Making you to feel like I am bowed. You know my shosho said I will never get married. You know my shosho said I will never have children. You know my shosho said I will do this, I will not do this. I want to remind you, Jesus has come to break every seal that was ever put against your life. Maneno yote yalisemekana na nyanya yako ya kwamba hautaolewa, hautafanikiwa. Nataka nikukumbushe ya kwamba Yesu ndiye mwenye mamlaka yote. Praise the name of the Lord. Amen. He has broken every seal. Yeye amevunja. He has given us authority. Ametupatia mamlaka. He has given us power. Ametupatia nguvu. And it is ours to take it and dominate against every works of darkness. Tuichukue katika jina la Yesu. Praise the name of the Amen. Lord. Amen. You know, when we realize the power that rises in the resurrection, tukijua ni nguvu gani ziko katika kufufuka kwa Yesu, we will walk in liberty church. Tutaongea, tutatembea watu walio. We will walk as people who recognize what Christ has done. Tutatembea kama watu tutakaojua Yesu alifanya nini. We will walk as people. Tutatembea kama watu. That know if the grave could not hold Jesus. Wale watajua kwamba kama kaburi haingemshikilia Yesu. If the soldiers that were put out there to keep guard on him could not hold him in the grave. Kama maaskari wali wekwa pale kumulinda hawangemzuia. If the stone could not make him not to come out. Kama jiwe kubwa halingemzuia atoke. If the seal could not make him not to come out. Kama muhuri haungemzuia atoke. Then we should know. Basi lazima tujue. That nothing can hold us. Ya kwamba hakuna kitu kitatuzuia. Praise the name of the Lord. Amen. And you know when Jesus came out of the tomb. Na unajua Yesu alipotoka kaburini. He left the grave clothing inside there. Aliacha mavazi yake katika kaburi. You know those clothing, zile mavazi, they were to tie someone into the grave. Zilikuwa za kufunga mtu pale katika kaburi. They were to hold him, to hold the body together like the coffin we buy today. Ilikuwa tu ya kushikanisha mwili pamoja, ni kama zile majeneza tunanunua leo. But let me tell you, the Bible says. Nataka nikuambie, Biblia inasema. When he came out. Wakati alitoka. The clothing were left just the way they were. Iachiliwa tu venye alikuwa. They didn't even need to unlap them. Hata hakutakiwa kuyafunguanisha. You know when Lazarus was called from the tomb. Wakati Lazaro aliitwa kutoka kaburini. He came out with the clothing. Alitoka na mavazi. And Jesus had to say. Na Yesu lazima angesema. Unlap him. Mfungue. But when Jesus came out. Lakini wakati Yesu alikutoka. The clothing were left there. Mavazi yaliachwa pale. Just intact the way he had pale tu venye alikuwa pale. Meaning.
Kumaanisha, the grave never got any hold of him. Kaburi haingeweza kumshikilia kwa vyovyote. Praise bibi. The name of the Lord. Bwana asifiwe. Because him he was God. Kwa sababu yeye alikuwa Mungu. And his body could not be corrupted. Na mwili wake haunge dharauliwa. It was not corruptible body. Haingekuwa mwili wa kudharauliwa. You know, if it is any of us that was inside that tomb for kama, 3 days. Kama ni mwingine wetu, wengine wetu tungekuwa pale katika ile kaburi. I believe there would be a lot of things that would need to be done for us to be able to be even if we resurrected, just like the time of Lazarus. Kuna mambo mengi sana ingetaka ifanywe tu ule mwili ili tuweze kuishi tena. Like the time of Lazarus. Kama venye Lazaro alifanywa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. But our Savior came out. Lakini wakati Yesu alitoka. Free and whole. Yeye akiwa tu huru. Because his body was never corrupted. Kwa sababu mwili wake haungedharauliwa. This is the God we have. Huyu ndiye Mungu ambaye tuko naye. This is the Savior we have. Huyu ndiye mwokozi tuko naye. And he has become our portion. Na yeye amekuwa mmoja wetu. And to whoever who is in Christ Jesus. Na yeyote ambaye ako katika Yesu Kristo. We have hope beyond the grave. Tuko na tumaini zaidi ya kaburi. Another benefit we got from the resurrection of Jesus Christ. Faida nyingine tunapata kupitia ufufuko wa Yesu. Is that he became our intercessor and our advocate. Alikuwa muombezi wetu na mtetesi wetu. If you read Hebrews 7, please open there, my brother, the very first. Hebrews 7 verse 25 to 27. Waibrania 7 Waibrania 7 25 to 27 25 mpaka 27. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yuhai siku zote ili awaombe. Praise the name of the Lord. Amen. Our Savior is forever alive to intercede for us. Mkombozi wetu ako hai kila wakati kutuombea. He intercedes for you, my brother, my sister. Anakuombea ndugu yangu, dada yangu. He intercedes for you to be strengthened every day. Anakuombea upate nguvu kila siku. He intercedes for you to overcome sin every day. Anakuombea ukaweze kuishinda dhambi kila siku. So we can be strong to know. Lazima tujue. We have an intercessor who is interceding for us day and night. Tuko na muombezi anatuombea usiku na mchana. And you know, as he intercedes for us. Na ukijua kwamba anapotuombea. He is also a high priest who understands us. Yeye ni kuhani mkuu. Kuhani mkuu ambaye anatuelewa. You read that from the book of Hebrews 4:15 to 16. Please read that for us. Waibrania 4 4 15 4:15. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Praise the name of the Lord. Amen. He is our high priest. He has become our high priest. Yeye amekuwa kuhani wetu mkuu. Who identifies with our weaknesses. Yeye ambaye anajua udhaifu wetu. I don't know what you are struggling with. Mimi sijui unakazana na nini. Jesus identifies with everything you have gone through and you go through. Yesu anajua na anaelewa jinsi ambavyo unapopitia. And that is why even when he's interceding for us. Na ndio maana hata wakati anatuombea. He intercedes for us knowing our weaknesses. Anatuombea akijua udhaifu wetu. Knowing our sufferings. Akijua udhaifu wetu. Knowing our pains. Akijua mauchungu wetu. For we know one thing he did, he also overcame pain. Kwa sababu kitu moja tunajua kwamba aliushinda uchungu. He overcame the pain that he was beaten, the 39 stripes that he was beaten. Alishinda uchungu katika zile mijeredi 39 alizochapwa. And the piercing that they pierced through his waist. Na kudungwa alipodungwa katika kiuno chake. The nails
they nailed him on his hands and his feet. Misumari waliompigilia mikononi mwake na miguuni mwake. I want you to realize and understand that Jesus went through a lot of pain. Nataka ujue na uelewe kwamba Yesu alipitia uchungu mwingi. But through his resurrection, lakini kupitia kukufuka kwake, he had overcome all that pain. Ameshinda uchungu wote. And that is why even when he is appearing to his disciples, na ndio maana hata wakati anawatokelezea wanafunzi wake, he is not appearing a weak man. Yeye haonekani mtu dhaifu. He is telling them, touch my bones. Anawaambia guzeni mifupa yangu. Because he has already overcome the power of kwa pain and death. Sababu yeye ashashinda nguvu za uchungu na mauti. And he has done it for us. Na ametenda hivyo kwa sababu. So we have an intercessor. Kwa sababu tuko na mtetezi. Who understands us. Ambaye anatuelewa zaidi. Who understands our pain. Ambaye anaelewa mauchungu. And who has gone through what we go through. Ambaye amepitia yale ambayo sisi tupitia. So whatever you are going through today. Kwa hivyo yale unayopitia siku ya leo. Jesus is not ignorant about it. Yesu hadharau kabisa. He knows and understands you better. Anajua na anaelewa vizuri. Even better than you understand yourself. Hata zaidi ya venye wewe unaelewa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Then he has also become our baptizer. He baptizes us with the Holy Spirit. Amekuwa mbatizi wetu kwa sababu ametubatiza na Roho Mtakatifu. If you read the book of Acts, you will see when Jesus was going up to heaven. Ukisoma katika Matendo ya Mitume utakuta wakati Yesu alipokuwa anapaa mbinguni. In Acts chapter 1 verse 8 he told the disciples, do not leave Jerusalem. Katika Matendo ya Mitume 1:8 anaambia wanafunzi wake msitoke Yerusalemu. Until you are endued with power. Mpaka wakati mtawekwa mtapata nguvu mpya. And those who waited in Jerusalem for 10 days. Na wale waligojea Yerusalemu siku 10. In the book of Acts chapter 2. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume the Holy Spirit truly came. Roho Mtakatifu kwa hakika alishuka. And Peter summons them. Na Peter anawaita. And he says. Anasema. That we all have the privilege of receiving the Holy Spirit through Jesus Christ. Sisi tuko na hiyo manufaa wa kumpokea Roho Mtakatifu kupitia Yesu Kristo. So for all of us. So kwetu sisi wote. The Holy Spirit, the gift of the Holy Spirit is a gift that is released because of us. Karama ya Roho Mtakatifu imeachiliwa kwa sababu yetu. And every one of us has the right to receive the Holy Spirit. Na kila mmoja wetu ako na hakika kupokea Roho Mtakatifu. Because one reason Jesus resurrected. Kwa sababu maana moja Yesu kufufuka. It is that he may give us the helper, the Holy Spirit. Ndio atupatie msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. To guide us through the journey. Atuongoze katika safari. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So church, today we have a guarantee. Kwa hivyo kanisa leo tuko na hakikisho. A guarantee of resurrection together with Jesus Christ. Hakikisho ya kufufuka pamoja na Yesu. Even after we die. Hata tukifa. We will live together with him. Tutaishi pamoja na yeye. If you read the book of 1 Thessalonians 15:18. Tukitoma katika wa Thessalonike wa kwanza 15:18. 1 Corinthians 15:51-57. Wa Korintho wa kwanza 1:57. We will see that you rise together with Christ. Utakuta inasema ya kwamba tutafufuka pamoja na Yesu. We have that hope of resurrection. Tuko na tumaini la ufufuko. Because Jesus resurrected. Kwa sababu Yesu alifufuka. Now that Jesus has resurrected. Kwamba Yesu amefufuka. And he has saved us. Na ametuokoa. What is our responsibility? Sisi letu kufanya ni nini? We have a responsibility as Jesus gave us a responsibility. Tuko na kazi ambayo Yesu alitufanya alituachia tufanye. In the book of Matthew chapter 28 verse 19 to 20. Katika Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka 20. That we go to the whole world. Ya kwamba tutembee dunia mzima. And preach this gospel. Na tuhubiri habari njema. Church, we have a mandate to tell the world. Anisa tuko na kazi ya kuambia dunia. That our Jesus has risen. Ya kwamba Yesu wetu amefufuka. He is not dead. Hayuko tena kifo. He is not in the grave. Hayuko katika kaburi tena. He is living to save every man. Yeye anataka kuokoa kila in him. Ambaye anamwamini. May we never be silent. Utusinyamaze. May we arise. Tuamuke. And tell the world. Na tuambie dunia. Tell the village. Ambia kijiji. Tell the people surrounding us. Ambia watu waliokuzunguka. Tell our families. Waambie familia zetu. Tell our business partners. Tuambie wale tunafanya biashara na wao. Tell everybody who surrounds us. Tuambie kila mtu ambaye anakuzunguka. Jesus is our life. Ya kwamba Yesu amefufuka. And he is living to save. Ya kwamba anakuja kuokoa. Everyone who believes in him. Kila mmoja ambaye anamwamini. May we realize it is a responsibility. Tujue kwamba ni kazi yetu. It is a command. Yeye ni kuamrisha na kuamrisha. This is what we have been left to do. Sisi tumeamtua tufanye. When church we sit back. Asimuja kanisa tusikae nyuma. And we watch men and women die in sin. Tusiangalie watu wanakufa katika dhambi. We are responsible of their blood. Sisi tutauliza dhambi yao. May we not sit idly. Wakati tunakaa tu hivi. May we never take the resurrection of Jesus Christ for granted. Tusichukulie tu kufufuka kwa Yesu hivyo. But may we like the disciples that were left by Jesus. Lakini kama wanafunzi walioachwa na Yesu. May we be ready to stand. Tuwe tayari kusimama. And declare. Na tuseme. That Jesus is alive.
ya kwamba Yesu yu hai. Jesus is alive. Yesu yu hai. And even to our children. Hata kwa watoto wetu. That are here today. Wale wako hapa leo. I know that our teachers have taught us through the week. Unajua walimu wetu wametufundisha wiki mzima. It is good we know. Ni vizuri tujue. That our Jesus is our life. Ya kwamba Yesu wetu ndiye uhai wetu. And he's not just alive. Na sio tu kwamba amefufuka. But he lives in the heart of those who believe in him. Ya kwamba anaishi katika ndani ya wale watu wanaomwamini. And I pray that even our children will make a choice. Naamini kwamba watoto wetu watafanya huo uamuzi. To walk and to know Jesus. Kutembea na kumjua Yesu. Because Jesus is able to save even the little children. Kwa sababu Yesu hako na uwezo wa kuokoa hata watoto. And he died for them. Alikufa kwa sababu yao. And he loves them so much. Na anawapenda sana. So my prayer, ombi langu, it is that for all of us here, ni kwamba sisi sote hapa, we will be able to take very seriously tutachukulia kwa maana what Christ has done. Venye Yesu amefanya. And the gift that Christ has, that we have been given by God. Na ile karama Yesu ametupatia. Of the resurrection of Jesus Christ. Na ufufuko wa Yesu. Paul said, I want to know the power. Paulo akasema nataka kujua nguvu. That resurrected Jesus Christ from the grave. Ambazo zilimfanya Yesu atoke kaburini. May it be our desire. Pia ikuwe tamanio letu. That we may know Christ. Ya kwamba tumjue Yesu. And know the power. Na tujue nguvu. That resurrected him. Ambazo zilimfufua. From the grave. Kutoka kwa wafu. He is alive today. Ako hai leo. May he be alive in our lives. Akuwe tu hai katika maisha yetu. In our homes. Akuwe hai in our businesses. Katika biashara zetu. In everything we do. Katika kila kitu ambacho tunafanya. Let Jesus be alive. Wacha Yesu akawe hai. Let us stand in the presence of God. Tusimame katika jina la Yesu. Amen. Amen. O Ramazekata, stand in the presence of the Lord. Simama katika uwepo wa Mungu. I want you to just take a moment before the Lord. Nataka uchukue nafasi katika uwepo wa Mungu. And thank God for resurrecting Jesus Christ. Na umshukuru Mungu kwa sababu ya kumfufua Yesu. And just honor God that today Jesus is not dead. Na sasa nataka umheshimu Mungu kwamba Yesu hajakufa. You don't believe a gospel of a dead savior. Sisi hatuamini injili ya mokozi aliye kaburini. You believe in a gospel of a savior who is alive. Tunaamini katika mahubiri ya mokozi aliye hai. And because he is alive. Na kwa sababu ako hai. We will face tomorrow. Tutaangalia kesho. Because he is alive. Kwa sababu wako hai. Even if we die. Tunajua hata kama tutakufa. We will rise together with him. Tutafufuka pamoja na yeye. There is hope of resurrection. Kanisa kuna tumaini katika ufufuko. And we know there is eternity for us. Na Mungu katika maisha ya milele. There is eternity for us. Kuna maisha ya milele kwa sababu yetu. Because the one we believe in. Kwa sababu mwenye tunayemwamini. Is an eternal God. Ni Mungu wa milele. He is living never to die again. Yeye ameishi hata kufa tena. And has overcome death for us. Na ameshinda kifo kwa sababu yetu. It is also good we remember. Ni vizuri pia tukumbuke. By his death. Kwa sababu ya kifo chake. And by his resurrection. Na kufufuka kwake. Every seal that was sealed against us. Kila sila ambayo iliwekwa kwa sababu yetu. Every authority that was speaking against us. Kila hukumu ambayo ilikuwa imewekwa juu yetu. It has been removed. Imeondolewa. And today we can sing with the singer. Na sira leo tunaweza. I am free, I am free. Tunaweza imba na mwimbaji kwamba tuko huru, and tuko huru. And I know I am free. Kwamba niko huru. Because he has set me free. Kwa sababu ameniweka huru. For sure you are free, my brother, my sister. Kika uko huru ndugu yangu dada yangu. I want you to speak to that authority. Nataka uongeleshe. He has been speaking against you. Ya kwamba hizo zinaongea juu yako. Speak life to it. Na uongee maisha kwake. I have power to move forward. Na umwambie kwamba niko na nguvu. I am not going to be held again. Because I have been set free. Kwa sababu nimewekwa huru. And the authority of the one that is the authority of all authority. Na nguvu na mamlaka ya yule ambaye yuko juu ya mamlaka zote. Iko juu ya maisha. Just take a moment and open your mouth and speak to God. Fungua kinywa dakika moja. According to what the Holy Spirit has spoken to you this afternoon. In the name of Jesus. Father, we worship you. Ramazekereboshanda rakaterereboseria daya. We give you praise, we give you glory, we give you honor and adoration, oh God. Today we celebrate you, risen Savior. We thank you that you're not dead, you're alive. Then you're alive in our hearts. We feel you. We know you because you live in us. And we adore you because of having come to overcome death and to overcome sin for us. That today we may live. That today we may have the joy of the Lord in our lives in the name of Jesus. We thank you, Jesus, that the grave could not hold you because you have power over death. And because you resurrected, we know that the tomb cannot hold us. It has no power against us. But today we have life and we have hope beyond the grave because the one we believe in is alive. We thank you, we bless you, we worship you and exalt you. We want to speak against every seal that has been sealed against us today. Anyone that was spoken, anything that has been done against our lives, against our families, against our marriages, against our children, even against our ministries, we want to rebuke it, destroy it, and to speak
activate the power of Jesus Christ, the authority of Jesus, declaring no curse, no seal of the enemy has power against us in the name of Jesus. Father, we thank you, we bless you, we worship you and honor you, dear Daddy. In this service, I speak the grace, even and the power of God, of life in every one of us in Jesus' name. Just like the way you are risen and alive, may there be resurrection of everything that has died in our lives in the name of Jesus. In the relationship with you that would have died in this place, we declare life. Anyone that has been bound in sin and is living a life that is not living, I pray that today there be resurrection through faith in Jesus Christ. I decree marriages that have been going through fire to be resurrected this day in the name of Jesus. There will be joy in these families once again. Relationship between parents and children that have died, oh Lord, we call them into life in the name of Jesus. Children that have been bound, oh God, even in drunkenness, oh God, in the name of Jesus, and alcoholism, those that have been bound in many things, oh God, and they are not living, oh God, we are calling them back into life through the work of Jesus Christ on the cross of Calvary, and even through the resurrection of Jesus. We decree that our children are coming back to life. They will live because you live in the name of Jesus. We are calling everything that concerns us to life. We are calling everything that concerns us to life because Jesus, you are living in us and you are alive today. We decree that everything will live in the name of Jesus. Father, we thank you, we bless you, we worship you and exalt you, and we adore you, giving you praise, giving you honor in the name of Jesus. Thank you, King of all glory, in Jesus' name. You could be there this morning, unaweza kuwa pale asubuhi ya leo, and you have not been living because you have been bound by sin. Ya kwamba hauishi kwa sababu umefungwa na dhambi. And the Bible says Biblia, that those that are not in Christ Jesus, Biblia inasema ya kwamba wale hawako katika ndani ya Yesu, their lives are not living because they live like a dead life. Maisha yao hawaishi kwa sababu wanaishi maisha ambayo, and today you want, you are telling the Lord, resurrect me. Siku ya leo unamwambia Mungu nifufue. Give my life a meaning once again. Patia maisha yangu maana. Help me to live to serve you and to know you. Nisaidie kuishi kukupenda na kukutumikia. The Lord is here ready to save you. Yesu ako hapa kukuokoa. Is ready to give you life. Ako tayari kukupatia life in its fullness. Uzima katika life that carries no death, no spiritual death. Uzima ambao hauna kifo cha kiroho. The Lord is here. Mungu yuko. Would you want to tell him, I'm here, Lord? Kama unataka kumwambia, I realize I've been dead spiritually. Nimejua kwamba nimekuwa nimekufa kiroho. Resurrect me once again. Nifufue tena. The Lord is here ready to do it. Mungu yuko hapa. You can raise up your hand and we'll see it and pray with you because inua, the Lord who saves is here. Inua mkono wako kwa sababu Mungu ambaye anaokoa yuko hapa. And that is the greatest thing you can do in this Easter. Hii ndio kitu ya maana sana unaweza fanya katika Join Pasaka. Join together with the heavens and believe the Savior and believe what Jesus has done. Kuamini tu mambo ambayo Yesu ameyafanya. And tell him to resurrect you spiritually that you may live for him. Na kumwambia kufufue kiroho katika. Is there anyone that would want us to pray with him this Kuna morning? Kuna mmoja angependa tuombe hapa asubuhi ya leo. Amen. Amen. If you are also there, you have a need before the Lord. Kama uko pale na uko na hitaji mbele za Mungu. I would want us to pray together with you. Ningependa tuombe pamoja. Over that prayer, over that need that you have. Kwa sababu ya hitaji hilo ambalo uko. And the Lord is here ready to hear, to see your hand. Na Mungu ako hapa kuona mkono wako. And ready to meet with your need. Anyone that has a need before the Lord, we pray. Kama kuna mmoja pale anataka tuombe kwa sababu ya hitaji fulani. Amen. Amen. Let us pray. I can see a hand there. Let's pray. Wacha tuombe naona mikono huko. Amen. I'm also praying with those people that are giving their lives online. Naomba kwa sababu ya wale ambao wanapeana maisha yao mtandaoni. Those hands that are raised, just raise them well to the Lord. He can see them. Wale ambao wameinua mikono yao Mungu akawaone. As we pray for those that are praying online for that the Lord may save them and also for needs of all of us here. Naomba na wale ambao wanamwambia Mungu awaokoe katika mitandao. For you that has been watching us, God bless you so much. Wale ambao mnatazama Mungu awabariki. If you're giving your life to the Lord, pray this prayer with me. Kama unapeana maisha yako kwa Mungu sema ombi hili. Lord Jesus, Baba Mungu, I realize, nimejua, the great work you have done for me on the cross of Calvary. Kazi kubwa uliyofanya katika Calvary. I celebrate that today you are alive. Nasherehekea kwa Leo I come to you. Nimekuja kwako. That you may resurrect me spiritually. Ya kwamba ukaweza kunifufua kiroho. And separate me from sin. Na unitenganishe na dhambi. And save me. Na uniokoe. From every manner of sin. Kutoka katika kila aina ya dhambi. Write my name. Andika jina langu. In the book of life. Katika uzima. And let me live. Na
Amacha mimi nikaishi. In the newness. Katika uisho. Of Christ Jesus. Wa Yesu Kristo. From today. Kutoka leo. I'm born again. Nimeokoka. I'm a child of God. Mimi ni mwana wa Mungu. My sins are forgiven. Dhambi zangu zimesamehewa. And every curse. Na kila laana. Is broken. Imevunjwa. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Father, we thank you for these dear ones that are giving their lives to you. Baba tunakushukuru kwa sababu hawa wameokoka siku ya leo. I pray that they will experience the newness of life. Naomba kwamba wakapata uisho wa roho zao. Even as they have confessed. Hata venye wametubu. From today I decree liberty. Kutoka leo wapate uhuru. I decree fullness of life. Naongea maisha makamilifu. And I decree the joy of salvation. Natangaza furaha ya wokovu. In their lives. Katika maisha yao. In Jesus' name. Katika jina la Thank Yesu. You, Father, for saving this woman. Asante kwa sababu for saving this man. Hata huyu mwanamke. Connect them to an altar. Walitenganisha na madhabahu. Where God Almighty they will be fed and they will grow in their spiritual walk. Bali watalishwa na kukua kiroho. In Jesus' name we Katika pray. Jina la Yesu. Amen. Father, we thank you so much because you have heard us. And even though, Lord, you know the need in the heart of my brother and my sister. I pray, Lord Jesus, Baba, that as they have lifted up their faith to you, that you meet with every need according to your riches in glory. Father God Almighty, if there is anybody that was under the yokes of the enemy and they were walking in fear. They were walking in bondage because there were seals of curse that were speaking against them. We decree they are set free now in the name of Jesus. I decree a blessing over my sister, a blessing over my brother. I decree their lives are free. I decree from today they will enjoy the work of Jesus Christ and the joy of resurrection, because through the power of the resurrection we have received liberty. Ya kwamba tumepokea uhuru. We have received life. Tumepokea and I uzima. Thank you, Father. Asante Baba. For this life you have released over my brother, over my sister in the name of Jesus. Thank you for healing marriages. Asante kwa sababu ya kuponya ndoa zetu. Children. Asante kwa kuponya watoto wetu. Thank you for healing businesses. Asante kwa biashara zetu. Thank you for healing our walk with you. Asante kwa sababu ya lifting us up once again in our spiritual walk with you. Tunapoendelea kuendelea na kutembea. Father, we thank you, we bless you. Baba tunakubariki. In Jesus' name we pray. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Let's celebrate the Lord. Tumshangilie Yesu. Amen. Amen. I want us to pray for the offerings. Nataka tuombe kwa sababu ya sadaka. I don't know whether there was any child that was allocated to pray for the offering. If there was, kama she can mtoto come. Alikuwa amewekwa kuombea sadaka. Any child that was to pray for the offering? Okay, let's pray for the offering. I also want to invite all our online partners. Nataka kuwakaribisha washirika wetu wa mtandao. Thank you so much for being our partners. Asante kwa kuwa washirika wetu. Through your blessings and partnering with us, we have been able to continue doing the work of God. Kupitia baraka na ushirikiano wenu, tumefanya kazi ya Mungu. And we want to continue to talk to us and remind us that the Lord has called us to open churches. Tutataka tujiongeleshe vyenye Mungu ameweza kutuonyesha kufungua makanisa. And we have a lot that we are buying because of one of the churches we are building. Tuko na shamba tunayonunua ni kwa sababu ya kanisa moja tunataka kufungua. And we have an urgent deficit that we need to pay by the 13th of May. Tuko na kiasi ya pesa ambacho tunastahili kulipa kufika tarehe 13 of an amount ujao. Of 750,000. Na ni 750,000. We invite you to continue partnering with us. Na kuita ili uendelee kushirikiana pamoja nasi. And the Almighty God will bless you. Na Mungu atakubariki. Let us pray. Tuombe. Father, this morning we want to thank you because of your people as they give. Asubuhi leo tunataka kushukuru baba yetu kwa sababu ya watu wako wanapotoa. Thank you because of the giving of your people this morning. Asante kwa sababu ya matoleo ya watu wako asubuhi leo. I pray the giving of your people. Naomba kwamba katika matoleo ya watu wako we will connect with their blessing. Utawashikanisha na baraka zao. If there is anybody that is giving, oh God. Kama kuna mtu ambaye anatoa leo. It's in their heart. Na wako na mahitaji katika roho zao. Those that are trusting you, my Father, to be kuaminia kwamba wakalipe karo za shule. I pray that their giving this morning will connect with a miracle for their school fees. Naomba ya kwamba kutoa kwao leo kukawashikanishe na muujiza wa school. If there is anyone giving, kama kuna mtu anatoa, and they are praying for a job, na wanaomba kazi, may their giving connect them with the miracle of a job. Achilia kutoa kwao kuwashikanishe na muujiza wa kazi yao. May our giving speak to you now. Hebu kutoa kwetu kukaongea na wewe. May it bring a blessing. Ikalete baraka. Even according to your word.
katika neno lako. In Jesus' name we pray. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Okay, tuwapigie makofi watoto wetu wadogo. Wow. Okay, teacher Jaira, karibu. Natumai mnaona talanta ambazo wako nazo. Ni muda ndio hautoshi. Labda siku nyingine tutaandaa siku mzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na wazazi wakuje watazame vile vipawa ambavyo hawa wadogo wako navyo. Amen. Day and night, Lord.
Lord, you have made me glad. Lift your name up high, let the whole world know. You have been my help, my own time God. Rafiki wa karibu, hey. You're the Alpha and the Omega. And my solution, nakupa sifa. Day and night, Lord, I give you praise. Kila ni nako, nakunua. I'm a wonder and with good news. Nakupa mchana, nakupa sifa. Day and night, Lord, I'll give you praise. Kila ni nako, nakunua. I'm a wonder and with good news. This love has captured my heart. This love has set me free. So I will shout about it, I will dance about it. Nitatangaza upendo wako. Every tribe and every tongue, raise your voice to him. So day and night, Lord, I'll give you praise. Kilani enako, nakunua. I'm a wonder and live for you. Siku na mchana, nakupa sifa. Praise God again, church. Amen. We have a song, and I hope you're going to be blessed. Bwana ni mwokozi wangu. Amen. Tena ni kiongozi wangu. Amen. Ananipenda leo kuliko jana. Amen. Baraka zake hazikuishi. Amen. Si kama binadamu abadiliki. Amen. Ananipenda leo kuliko jana. Kuliko jana. Kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Kuliko jana. Kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Na kuomba Mungu uwasamehe. Wangalijua jinsi unavyonipenda mimi wasingelisema. Singelisema. Na maadui wangu na waombe. Waombe. Maisha marefu wazidi kukuona ukinibariki. Amen. Ujue binadamu ni watu wa ajabu sana. Walimkana Yesu mara tatu kabla ya kuwika. Ujue binadamu ni watu wa ajabu sana. Walimsulubisha pia bila kusita. Oh, na Bwana ni mwokozi wangu. Amen. Tena ni kiongozi wangu. Amen. Ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi. Si kama binadamu abadiliki. Amen. Ananipenda leo kuliko jana.